huyu ni kamuuliza kwa ni mahali mbona afungui mlango. Nikamwambia sijui ilifanyika nini. Akuitika. Kuko na kijana hapa. Nikamwambia kuja tuangalie huyu kijana sijui mahali. Sijui amelala ama ni nini. Akakuja. Tukavunja kioo. Tukamwona akiwa hivi ameiwa. Kwa mama mzazi, mtoto wake alionekana katika hali sawa ya afya, lakini kwa wale aliofanya nao kazi, wamesema Charles amekuwa na msongo wa mawazo ambayo wanahoji huenda ikawa sababu kuu ya kujitoa uhai. Fikia ikakuwa amenyamaza sana, anataka kukaa peke yake, lakini we didn't sense that maybe he had a problem because he didn't share. So what I would say ni kwa sababu according to my own observation, seems like he was a bit depressed because if you see what he has done to himself, something that he might have planned for quite some time. Shida iko na kila mtu wako na shida, but watu wakipatwa na mashida ni mzuri kuongea, tujue vile tutapambana na maisha. Manake kama mtu wakipatwa na shida, tutakuwa tunaona solution ni kujitoa uhai. Tutaingia kwa shida na tutaachia wazazi mziko, tutaachia mabibi mziko. Kifo cha Charles Mutua ni moja kati ya visa vingi vya watu kujitoa uhai kufuatia matatizo na hali ya maisha. Mwili wa Charles umepelekwa katika makafani ya hospitali kuu ya Makueni, polisi wakianzisha uchunguzi wa kiini cha kifo chake. Henry Tende, Look Up TV, Nairobi.